Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel ya Mizzi TV. Kama kawaida, kama kalambwanda, mimi naitwa Ronald Thoya. Tuko hapa kwenye Kimizi Festival, Big Wave Gardens, Kilifi. Nime hangout naye mzito, Mr. Kimizi Festival. Vipi ndugu yangu? Poa sana, fresh bro. Shua leo umeonaje lakini? Shua leo nashukuru sana, imenipa motisha zaidi wa kufanya shows nyingi za Kimizi Festival. Na ikiwa leo ikizingatiwa ilikuwa ndo tunazindua rasmi ndani ya Big Wave Gardens. Yeah. Kilifi imekuwa show nzuri na imetupa moyo zaidi wa kufanya hizi shows. Naam. Unahisi kwamba Kimizi Festival ni festival ambayo unafaa kuiendeleza mara kwa mara? Inafaa kuendelea kwa sababu kulingana na respond ya mashabiki na vile tumeona, na ikiwa ikizingatiwa kwa leo ilikuwa ni ya kwanza, hata sikutarajia kuwa inaweza kuwa na watu kama hivyo. So ni kitu inafaa kuendelea. Naam. Kabisa. Why did you come up with Kimizi Festival? Kimizi Festival ni kitu nilikaa nikafikiria, nikaona kama msanii unafaa kuwa na platform ambayo ukiweka shows, mtu kabla ambiwe ni mtu fulani, anajua hiyo show imemtambulisha tu, anajua ni wewe tayari. Na pia niliangalia nikaona hiyo Kimizi Festival inaweza kuwa platform nzuri pia hata kwa wale wasanii ambao bado wanachipuka, kwa sababu naona kama sisi tumepata challenges kidogo kutoka ama kuwa na platform nzuri, kwa sababu hizi platforms zenye ziko na wasanii wenye wametoka, unakuta sometimes si rahisi sana kuingilia pale kitambo mpaka uwekwe kwa shows kama hizo. Inakugharimu kama msanii, unang'ang'ana na still pia okay, unatumia nguvu nyingi yani kutoka. So nikaamua hii Kimizi iwe platform ambayo mimi itakuwa inanisaidia kufanya shows na pia wasanii wengine wenzangu, nikizingatia pia wasanii chipkiza ambao wanainukia, iwe rahisi kwao wasipitie changamoto kama zile zenye tumepitia. Ndio. Naam. Kimizi Festival season 1 leo tumeona kwamba imejumuisha wasanii wa bango peke yake. Je, labda season 2 kuna uwezekano kwamba kutakuwa na other genres of music ama ni bango peke yake? Season 2 kutakuwa na mchanganyiko, kwa sababu hiyo season 2 plani yenye iko ni tuwe na pia pale ndani kama mziki mwanzele. Naam, kwa hivyo wakisikia tu season 2 na kwa mahali hiyo itakuwa kubwa zaidi ya leo. Waje kwa sababu itakuwa ni burudani mseto yani pale, wasanii wa bango na wa mwanzele na hata pia wasanii wengine wa kuigiza ambao watakuwa wako pale. Kwa hivyo wakisikia kuna hiyo Kimizi Festival season 2, wajitokeze kwa wengi zaidi ya leo. Ndiyo. Naam. Unahisi kwamba wasanii wa bango wanaogopa kuchukua risks? Kwa upande wangu mimi naweza sema hilo ni kweli, kwa sababu kitambo mpaka mtu aamue kufanya kitu, kuna okay, muziki ni biashara, na kabla ufanye biashara lazima uwe umefanya research mwanzo. Na haimaanishi kwamba hiyo biashara ukifanya research ukiamua acha nifanye biashara moja kwa moja umefaulu. Kuna hasara na kuna faida. So kama mwanamuziki unafaa kuriski, hata unaweza pengine ukaamua acha niweke show na ukatumia pesa pengine, lakini haimaanishi hata show ukiona imeenda ndivyo sivyo wewe uvunjike moyo. Wewe ni mwanabiashara, na mwanabiashara siku zote lazima uwezeke. So unapowezeka leo ukiona imeenda hasara, jua siku nyingine ukiwezeka itakuwa na faida pia. So ni si rahisi sana, ama si rahisi kuona mwanamuziki hususan wa bango ame risk tu acha nitumie hii pesa ni organize kitu kama hii. So naweza sema si rahisi, ni wasanii kidogo sana ambao wanaweza amua acha ni risk hii kitu lakini niweke show. Naam. Ndio. Umetoa wimbo na Jimmy Ngala na pia vile vile pia ukamhusisha katika Kimizi Festival season 1. Na pia vile vile pia nimeona post ya Kimizi Festival season 2. Uhusiano wako na Jimmy Ngala ukoje? Uhusiano wangu na Jimmy ulikuja kupitia manager wangu ambao ni Bishop Tom Ngari. Yeye na Jimmy ni watu walishikana kitambo sana. So yeye ndo aliniconnect kwake na ndo tukafanya hiyo ngoma ya Wangu wa Moyo. Na kufikia wakati yeye alinikumbatia sana na alipenda jinsi vile ile ngoma ilivyokuwa. Ndio maana hata nikimpigia simu nikimwambia kuna shughuli, hata nilipomhusisha kwa hii Kimizi Festival, yeye alisema tu moja kwa moja mimi nitakuwa. Yeah. Na amefika pia, japokuwa ametoka haraka kwa sababu ya shughuli moja nyingine, lakini amefika. So ni mtu wangu wa karibu sana, na pia mara nyingine hunipa ushauri, naweza sema ni mshauri wangu kwa fupi. Yeah. Naam. Ukitazama kamera pale unamwambiaje Jimmy Ngala? Ningependa kumwambia Jimmy Ngala, kaka, nashukuru kwa sababu ya support yako, kwa sababu hata jina tu peke yake Jimmy
lina mvuto na influence fulani katika huu muziki ama tasnia nzima ya bango ama rumba muziki tuseme. So namshukuru tu sana na nazidi kuomba wakati wote kukiwa hata hii season 2 yeye anajua iko na siwezi sema tu saa itakuwa wapi lakini anajua tarehe kila kitu. So ninampatusha shout zangu na azidi tu kuwa pamoja na sisi kila wakati akisikia tu Paponesa na show mile fulani ama hata kuna wasanii wengine tumekaa tumeandaa kitu yeye kama mkombwe wa huu muziki awe ready kutusupport ili na sisi kesho tuwe mahali fulani pia kama yeye vile. Umeimba nyimbo nyingi sana kuhusiana na live life. Kaimba pale Emberangu, kaimba wangu wa moyo. Na sasa hivi nyimbo ambayo unataka kuimba pia ni nyimbo ya mapenzi. Je, tuzungumzie kuhusiana na mahusiano yako. Je, ni utunzi tu ama unaimba real life? Ilo swali. Acha nilijibu namna hii. Okay. Hii si hali halisi ya kwangu. Hizi ni hali halisi za maisha, yani ni matukio ya maisha vile watu wanaishi. Ile watu wanapatana wanakosana na mimi wa Emberangu nilimba after nimeona jirani kwenye nimekodisha anateta na wife. Issue ni anadaisha mtoto mbona anafanana na huyu bwana. So mimi pale moja kwa moja contact kaja tayari na nikasema acha ni so nika mimi mara nyingi huwa navaa viatu ya viatu ya kile chini nitakuzungumzia. So nachukulia mimi ndio mhusika mkuu katika ile mada. So mimi hizo hiyo si issue yangu. Yeah. Ni ubunifu tu yani. Yeah. Naam. So live life yako iko sawa, hakuna tatizo lolote? Na life yangu iko sawa, yule mpoa wangu pale alipo najua ananielewa yeye. Yeah. Na si lazima hata nimtaje. Yeah. Lakini anajua. Mpe neno basi. Tuko sawa. Nakupenda sana mami na uwe usiwe na shida tu, mimi ni wako ama vipi? Kuna wale ambao wanaogopa sana. Mimi nasema congratulations ndugu yangu. Unajua kuna watu ambao wanaogopa sana kuweka mapenzi yao hadharani, lakini you are one in a million bro. Na hili nimeweza kwa sababu mimi nilijua la kwanza. Okay. Katika mziki kuna vitu vitatu. Ndiyo. Na hivi ninapenda naweza kuongea kwa sababu hata itasaidia wasanii wenzangu pia. Na vitu vitatu hivi cha kwanza ni kiburi. Okay. Pili ni kupenda pesa kushinda talent. Okay. Tatu ni wanawake kama wewe ni mwanaume. Ndiyo. Na wewe kama ni mwanamuziki wa jinsia ya kike kuna wanaume. So nimechanganya muziki wote kwamba kuna wanawake kama wewe ni mwanaume na kama ni mwanaume kuna wanawake. Kuna pili kuna kiburi. Unaweza anza tu from nowhere lakini ukishapanda kidogo usipochunga kiburi kienge pale na ukaharibika. Tatu ni kupenda pesa kushinda kile chenye unafanya. Na msanii yote ambaye ameweka pesa mbele kushinda kila anafanya. Huyu msanii hakuna vile anaweza risk kwa muziki. Yeye anataka tu nikifanye nipate, lakini kuna kufanya kupata na kufanya kukosa. Ndiyo. Naam. Mara nyingi sana unaona baadhi ya wasanii wa bongo pale wanaposti katika status pale kusema kwamba client huyu amenitafuta na anataka nyimbo kwa bei ya chini zaidi. Naam. Unaweza kusema kwamba ni baadhi ya wasanii wa bango wanadunisha mziki wa bango ndio maana clans wanataka kwa bei ya chini ama ni vipi? Ili swala wakati mmoja tulikuwa mahali, tulikuwa studio na sitaki kuficha tulikuwa na kakangu Kilifi Music. Na tukawa tunaongelea kuhusiana na brand. Jinsi unavyojibrand wewe kama mwanamuziki ndivyo wale mashabiki na wateja watakubeba. Kama mimi ama kama Kilifi vile tuliongea hakuna vile utakuja kwangu nikufanye wimbo na bei ambayo unajua mimi nitakuwa nimekuimbia wewe na sijapata kitu. So mimi usema tu niko na slogan wanasema kazi nzuri bei nzuri. Hivyo tu. Naam. Kazi nzuri bei nzuri. Ukitazama kama unaombea watazamaji wa Mizi TV. Watazamaji wa Mizi TV wa support sana hii channel kwa sababu sisi kama wasanii wa bango tumeitegemea na tumewekea kipaumbele, yani imekuwa channel nyingine ambayo imetupa platform nzuri sana katika hii tasnia ya muziki wa rumba. So wasiwe na shida tu wakishaona ka link kameachiliwa na huyu mzito anaitwa Ronald, mara hiyo tu wa comment, wa share, wa like na wa subscribe, na sisi tutakuwa na furaha kwa sababu kupitia hiyo Mizi TV na sisi tumepata platform ya kusikika na kujulikana.